hapa sasa inaitwa Brayo. So watu wanaita Zogo, napenda boxing. So recently nilianza BNB, Brayo Nyolo Boxing. Recently nilianza fitness program online. The idea is to help watu kama ni cut weight, kusaidia watu bado kama ni stories za boxing skills, na bado kusaidia wasee mambo ya nutrition, kuangalia how you eat. So the program itself bado haijaanza lakini iko on hold. So as you speak na tunataka kushikana na gym fulani. The gym itself bado sija kuwa sure ni gani, but ni plans lazima make. And then ndaweza kuelezea kwa kila mtu mwenye interested aje kwa sasa. Kwa hii program tuna offer vitu tatu. Kuna boxing classes, kuna classic resistance exercises. Hizo ni zile za kusaidia kukata weight. Kwa mtu mwenye anapenda apendi boxing, apendi hata kujua boxing lakini anataka kuangalia weight yake. Na bado kuna nutrition. Unapata hapo kwa sababu bado msomi mwenye apendi boxing, apendi zoezi lakini anataka kuangalia hao atangata watch out the eat. So tuna offer hizo tatu. Na ulianipata kwa social media zangu platform, unapata niko Facebook, niko Twitter na niko Instagram. Twitter unanipata kwa Brayo_is_me. Ukienda pale Facebook unaitwa Brayo Nyolo. Ukienda Instagram unaitwa Brayo Nyolo Boxing.